Nzuri tu. Habari? Nzuri, habari. Naona napata pata. Eh, salama inapata pata kidogo. Basi. Haya. Karibu. Sasa kuna business fulani kwa hiyo fresha biashara fulani. Sawa. Nataka simu. Nataka na katoa. Hey, una kaangalia tu. Eh? Sio mbaya kaangalia. Shinga. Daktari. Eh? Daktari. Tatu. Kwa sifanyi mbili? Mbili ndogo sana, mbili ndogo sana, yani mitatu. Sasa ngoja kwanza basi, eh? Wewe fanya kilo tatu. Wewe si usisikia. Sasa subiri kwanza hapa. Mbili, eh? Ah, mimi ninayo hela. Ngoja. Yaani hela. Hela ipo kwenye nani? Hela ipo kwenye simu humu. Basi shilingi 200. Na shilingi 200 kwenye simu. Basi. Basi. Hapana. Nina shilingi 200 kwenye simu. Basi fanya hivi. Hebu kurudisha kwa simu. 200 kwenye simu. Rudisha sasa. Na rudisha. Ni humu. 7 Kuna mtu kaniuzia simu. Unijiria nini? Eh, unifundishe kutumia simu. Eh, unifundishe kutumia simu. Mimi? Eh. Hai. Eh? Ha. Ha. Kaniweke mimi. Ni kitu gani tena tena? Kulikuwa na simu huko. Eh, bwana. Kuna mtu kaniuzia simu, amepita hapa sasa hivi. Yuko wapi? Sielewi. Ha? Yuko wapi? Na kaniuzia simu. Ameweka kwenye bahasha hii. Ameenda huko. Hao ameenda huko. Serewi. Hebu na vipi? Basi umetaveriwa. Umetaveriwa. Ameniuzia simu sasa hivi. Umetaveriwa. Eh? Mjinga mwenyewe yuko wapi? Wewe unafahamu? Ataka fulula mashallah. Kana nazi wenye hili, ndio simu. Inakuwaje li? Sili kaenda wapi? He? Wala mwezi kumwona. He? Jawa meenda huu. Nimebiwa. Baba! Baba!
Njoo pumzike kwanza baba. Njoo pumzike kwanza. Nini? Baba niambie nini ili karatasi nini baba? Baba ongea nini? Yaani niambie, nielekeze baba, mimi ni mwanao, niambie. Baba niambie nini? Baba niambie, niambie nini? Hii karatasi, bahasha nini? Nini? Njoo pumzika kwanza niambie. Nini baba? Kaa kwanza pumzika. Baba. Samani baba. Ndio baba.